Good Mombasa, what's good Nairobi, what's good Kenya? Yeah, mazetu kwa hapa, Pwani's good talent, it's crazy, it's lit. We're waiting for guys to flock in, bado ma time. Ah, watu ni wengi, watu ni wengi. Hi, brother. Uko live, ama? Yeah, niko live. Yo, kwa hapa, ajuice mze mzima. Brother, yeah. Pwani's good talent, 2017. Kabisa. Ni moto. Kuna simi. Hakujaanza lakini oya. Kumewaka mazee. Sasa tuko Pwani's good talent 2017 kiasi. Wewe bado hakujaanza lakini oya. We are here. It's not yet begun. It's loud. I know it's loud. So yeah, brightness is shida, but the event's about to start. It's already populated. We want the mob sana. Yeah, let's see what it has in store for us.
mazee tuko Pwani's Got Talent. Wee, nilikuwa karibu kushrabu. Wee, Pwani's Got Talent, mazee kumewaka, kumeiva. Mafans wamejitokelezea, it is lit, it is hot. Wah, hey mzee, I'm about to steal some pilau over here, like, it is what it is. Oh yeah, Pwani's Got Talent. Mwana, sema Pwani's Got Talent. Pwani's Got Talent. Wewe, hatuchezi na watu. Lakini, acha kwanza tucheki yo story ya pilau. Hapo tumesema ukweli. Siyo tufungulia hapo, tufungulia tuwane wewe. Maze mpaka tufinyefinye hizi mavitu bana. Oh yeah, mwanaume ni effort. Namnala mkani mwule. Haribu jina? Mwenga mwule. Au siyo, ra! Nafanya kazi na, okay, I don't like to say this. Okay. But I shouldn't. Aha. Yo, so tuko hapa na Firdaus na Kibibi. Maze tuko Pwani's Got Talent. Can we say this together? Pwani's Got Talent! Yo, so yeah, you better watch this vlog. Ra! Yo, what's good Mombasa, what's good Nairobi? Aye, mazee Pwani's Got Talent imeisha, tuko hapa na mastaa wenyewe. Oja mwa red hapo, mazee jamaa ameshinda, sijui pesa ngapi. Pwara! We, sasa jamaa tufanye hivi, tuseme tu pamoja Pwani's Got Talent, au sio? 3, 2, 1. Pwani's Got Talent! Yeah, na ndio hivyo ikaisha. Ra! Haya, kuisha. Yo, so Pwani's Got Talent imeisha mazee, tuko hapa na Patrick Ryder, tuko hapa na Nate Speaks, Amani. Oya, so tunataka tu kuambia good night mazee. Hii video hata umenikata mwanzo. Sijakukata, nimekutrim. Ole, una difference. Wewe sasa cheki, wewe Pwani's Got Talent. Good night. Good night, bro. Pwani's Got Talent. Ra. This is
stronger, faster, stronger.